serikali, sio jukumu kisheria za mashirika ya serikali kupeana civic education. What we are doing what is called complementary effort. Ni jukumu ya serikali kuhakikisha kwamba wanaelimisha wananchi, ile tunaita elimu ya uraia, waweze kuelewa katiba, hasa hawa MCS waweze kuelewa majukumu yao. Imekuwa ni changamoto leo, tumefahamu kwamba wengi wa hawa viongozi hawaelewi majukumu yao kama member county assembly ni yapi. So changamoto kwa serikali na pia mashirika ya serikali na kwa wananchi, wakati mashirika ya serikali yanaitisha elimu ya uraia, waweze kusikiza na kuelimika. Isiwe tu wanataka pesa, issue ya handball ni changamoto katika nchi hii. Na mwito wangu kwa viongozi ambao wamekuwa hapa ni kwamba wacha wadumishe amani kuanzia sasa, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura, na ile commitment ambayo wamesign ndio ile wote wamecommit kwamba wakipata service.